mimi nataka nikuulize. Yes. Hawa watu wanasema hivyo. Whose project am I? Have you ever asked them, whose project am I? Ya rais. In what way? Kwa njia gani? Ndugu kwa njia gani? Wewe ulize, ni kwa njia gani? Mimi niko kwa ANC, niko opposition. Kwa hivyo? Hauoni hii ni porojo ambayo haina msingi? Wewe nikikuuliza, nionyeshe ni dalili gani ambayo inasema Musalia ni project, ni what is the evidence you have mbele yako, weka kwa meza. Ama taja, weka kwa meza tuone. Mazungumzo ni kwamba One Kenya Alliance wameweka hawa pamoja ndio rais atumie kutem DP. Kwa hiyo hawa jamaa wa One Kenya Alliance nani analeta hiyo propaganda ndugu? Mimi si. Hapana, wewe ndio unazungumza. Wanasema hiyo siasa. Unajua propaganda kama hiyo haina maana. Kwa sababu sisi mimi ni Musalia Mudavadi. Yes. Wananijua niko kwa opposition. Mimi siko kwa serikali. Kweli ama uongo? I'm in opposition. Na tukienda mbele, nataka tuulizane. Yes. Kwani mmeona Uhuru akitembea na amesimama pahali amesema Musalia ni project yangu? Jamani, tuheshimiane. Hata kwa programs za president akifanya sherehe zake, wewe niambie ni programu ngapi ambazo unaziona mimi nikiwa pale, isipokuwa mara kwa mara tu wakati kuna national days. Lakini akifanya programu zake, kwani ukiona mimi niko kule? Ni wakina nani wanaegemea hapo kushinda mimi? Sitajibu hiyo.